Sawa. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Tumesema vile vile kwa upande ya matibabu, watu wetu wengi wana shida sana ya matibabu. Hawezi kumudu gharama ya matibabu, ya kununua dawa, kulipa gharama ya wodi, hata ya maiti hawana. Suluhisho ni kuleta baba care. Semeni baba care. Baba care. Baba care. Kila Mkenya atakuwa ndani ya bima ya matibabu, ili wakiwa wagonjwa unapata matibabu. Akina mama, vijana, watoto, wazee, hata kama wana pesa watapata matibabu sawa sawa. Tunaunga mkono? Naunga mkono. Tumesema tutasaidia wakulima wetu kwa upande ya ukulima. Tumesema tunajenga viwanda. Viwanda ambayo zitatoa ajira kwa vijana wetu sawa sawa. Tutataki kuona kama vijana wanahangaika hawana kazi. Nimesema leo nitaweka wizara ya vijana kuangalia mambo ya vijana mara moja kwa moja, ili vijana wapate msaada kutoka kwa serikali. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tutajenga manyumba ambaye bei yao ni chini, ili watu wetu badala ya kuwa wakodeshi wa nyumba watakuwa wenye nyumba. Nyumba ya kisasa pale ambaye kuna maji, kuna stima na kuna sewage ndani yake. Ili tuwacheni mambo ya flying toilet katika vitongoji duni wetu. Sawa sawa? Tumesema vile vile ati upande ingine tuko na shida kwa upande ya usafirishaji. Juzi mnaona mambo ya boda boda. Imeleta tatizo. Tumesema kama mtu amefanya makosa, adhibiwe yeye yeye. Tunasema nataka waendeshi wa bodaboda wetu wapewa mafunzo ili waweze kujua mambo ya usalama. Sawa sawa? Lakini hapana chukua hatua ya kumuua mtu au kupiga mtu ambaye hana hatia. Sawa? Kwa hivyo tumesema polisi wasihangaike wale wana bodaboda ambaye hawana hatia. Hiyo tumeongea na Rais Uhuru Kenyatta na amekubali. Sawa sawa? Kwa hiyo sisi tunataka kuona kama vijana wetu wanaendesha biashara, wanapata riziki, lakini vile vile wao wanaangalia usalama ya watu wengine. Sio ni ungwana? Sio ni ungwana? Sasa vijana wetu, sisi sasa tunataka nyinyi muwe wanajeshi wetu. Sawa? Tumesema lakini pande nyingine kuna tunataka wamama waheshimiwe. Wamama waheshimiwe. Wapate sima sawa sawa. Kuna wale wamama ambao wana watoto na hawana mabwana. Single parent mothers. Moja ni mjane. Bwana yake alifariki, amebaki na watoto yeye peke yake. Mwingine alikuwa amemwoa lakini wamewachana na bwana yake. Talaka. Mwingine alidanganywa na kijana. Ati mimi nakupenda sana, nitakuoa. Lakini tuendelee tu kufanya kazi. Umefanya kazi, mtoto imetoka, kijana ametoroka. Sasa mama amebaki ni watoto hapa. Wanahangaika, sio? Hawa mama wanapata shida mingi sana. Hata watoto wao wanapata shida kwa upande wa elimu. Nimesema
hawa watoto, wakina mama, watapata msaada kwa serikali yetu. Mnaunga mkono?